Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba kompyuta au laptops zao zinamaliza sana bando pindi ambapo wanapokuwa wana connect kwenye internet, either kwa kutumia wifi au kama ni modem. Sasa leo nitakuonyesha namna ambayo unaweza ukapunguza matumizi ya bando kipindi unapokuwa unatumia internet kwenye kompyuta. Kuna of course ni kiuhalisia ni kwamba kompyuta ina matumizi makubwa ya bando kulinganisha na simu, kwa sababu hata unaponet kwenye internet kompyuta yenyewe ina display au ina load vitu vingi at once, ina display kubwa, sometimes ina katika quality kubwa. Unaona, kwa mfano hapa nipo katika hii site ya kudownload movie ya Swahili Epic. Unaona, naona vitu vingi at once, tofauti na napokuwa labda natumia smartphone. Kwa mfano labda nikiinspect hapa, nienda kwenye labda useme mobile view, unaona hapa ningekuwa nina scroll kwenda chini, kwenye naona kitu kimoja kimoja, unaona vitu vichache, tofauti na kwenye kompyuta yenyewe ina display vitu vingi, paka vitu ambavyo wewe ulikuwa uvihitaji kuviona. Hata labda ukiwa kama uko YouTube, unaona display ni kubwa tena katika quality nzuri. Ndio maana bando linakuwa linatumika sana, lakini hiyo sio sababu ambayo inafanya kompyuta itumie sana bando. Sababu nyingine ni kwamba kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinafanyika at the background, baadhi ya auto updates either kama ni za window au drivers. Sasa the way ambapo unaweza kupunguza pia matumizi ya bando kwenye kompyuta yako ni kuzuia au kustop zile automatic updates au downloads katika kompyuta yako. Sasa hao unaweza, kwa mfano ukiwa manyingi kwenye window au ukiingia kwenye setting, huku ndio uga kuna updates nyingi zinafanyika. Ukiingia hapa kwenye update and security window, unakuta kupata mimi hapa ninaambia kuna vitu vinahitaji kwa kufanywa updates. Kwa hiyo nikiconnect na internet vinakuwa vina downloads bila mimi kufahamu. Sasa wewe unatakiwa ustop hizi auto updates, utakuwa unafanya update kwa kutaka kwako mwenyewe, kwa sababu nataka nifanye updates. Kwa sasa ili kuweza kustop hizi automatic updates, utaenda kwenye control panel, uta click, then utachagua hapa administrative tools. Sometimes ukaja hapa labda ikawa hivi, usione hiyo administrative tools kwa sababu unakuwa hii view by hapa iko category. Kwa hiyo click hapa kwenye view by, weka either kama ni large icon au small icons. Then ikisha kwa hivi utaona hii option ya administrative tools. Kwa hiyo click hii, then chagua services. Kwa hapa unasema uta imeandikwa services, kwa uta click hapa services, then uta scroll kwenda chini sehemu ambazo zimeandikwa window. Kumeandika ni stop zile automatic window updates. Kwa unaona hapa window update iko enabled, yani moja na click sasa hii window update, then unaona hapa iko inafanya automatic. Kwa hiyo unaweza kuweka manual au ukaidisable, utakuwa unafanya mwenyewe kwa kutaka kwa kuoneka na disabled. Kwa okay, kwa nadhani hii ndio manyingi huwa ina consume sana, hii ni manual. Kwa ukisha disable hapo, maana yake vitu vitakuwa havi updates venyewe, yani vitakuwa havi downloads venyewe. Kwa hii ndio namna ambayo unaweza ukapunguza matumizi ya bando katika kompyuta yako.